Baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa saa 11 jioni, IEBC inasema idadi ya mawakili waliojitokeza haikuwa ya kuridhisha. Hata hivyo, wawaniaji wanaotafuta wadhifa wa urais Peter Wanyama, Charles Kanjama na Mwaura Kabata walionyesha kuridhishwa na jinsi zoezi la kupiga kura liliendeshwa na IEBC. Carol Christopher na taarifa hiyo. Zaidi ya mawakili 18,000 wameshiriki katika zoezi la kuwachagua viongozi watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Zoezi hilo lililoandaliwa katika mahakama mbalimbali kote nchini lilitoa nafasi kwa mawakili kumtafuta rais wa 52 wa chama hicho atakayechukua nafasi ya Faith Odhiambo aliyehudumu tangu mwaka 2024. We are about 18,000 active advocates, so we're looking forward to having at least 15,000 come out and exercise their right and vote so that they can choose leaders of their choice and they can protect the society and, more importantly, the rule of law. Wawaniaji wa urais ambao ni Petere Wanyama, Charles Kanjama na Mwaura Kabata wakizungumza baada ya kupiga kura walionyesha kuridhishwa na zoezi la upiga kura. And we appeal upon all advocates of the High Court to turn out in large numbers, express their will at the ballot box so that we get a strong leader who can take LSK through the next 2 years. We also appeal to all employers to release their advocates who are employees. I think voting is being done in a very smooth and transparent manner, and we're happy so far with the progress in terms of numbers. But we urge advocates to turn out and vote. We're looking for a law society that will continue to champion for its members as well as members of the public. We are also heading into a national election cycle in Kenya where we will require a law society that can speak about electoral reforms as well as electoral preparedness. Uchaguzi huo ukijiri mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu nchini, baadhi ya viongozi walihimiza kuchaguliwa kwa uongozi utakaohakikisha katiba inalindwa na haki inatendeka katika uchaguzi mkuu ujao. Za 2027 hawa viongozi ambao tunawachagua kama mawakili ndio watakuwa ulinzi wa taifa nzima. Kwa hivyo Wakenya msione kwamba ni kura za mawakili 20,000. Hizi ni kura sawa na kura za 2027. We are nearing national election year, that is in 2027, and we want strong leaders who are going to ensure that they will defend the rule of law, because we know what happens during national elections, and I wish that national elections could be this way, as peaceful as this election. Katika kaunti ya Machakos, zoezi hilo lililoanza saa 2 liliendelea bila kushuhudiwa matatizo, japo idadi ya mawakili ilikuwa ndogo haswa wakati wa asubuhi. This process of elections has been free and fair, as you can see. It is very transparent. Regarding my expectations, I expect a president who listens to his members. Very vibrant leadership. We want leadership that speaks, especially now that you're going to the elections. We want the leadership that is going to guide, especially the Kenyan citizens, because part of our mandate is to ensure that we advise people on matters constitution. Carol Christopher, Undugu TV.